JKT wanaenda kuchezeshwa piano kwenye changarawe na Yanga kwa sababu ya namna mchezo huu ulivyokuwa na mahitaji makubwa kwa Yanga Afrika. Simba msimu huu, mwenendo wao wa msimu ilikuwa kama wigi la bei rahisi. Kuna kipindi upepo ukipiga unashika kichwani. Msimu huu Simba walikwenda kama wigi la bei rahisi. Yaani dirisha dogo limewalipa Yanga kuliko Simba kwa namba za ukero. Na hata wale usajili kule Azam. Huyu mchezaji wa Yanga ndo katekeza advantage kubwa. Dirisha dogo limewalipa Yanga kuliko Simba. Ghalib GSM anamponza sana Mo Simba kwa mtindo wake wa kutafuta matokeo, na wakati huo anaenda kupata matokeo. Mo mara nyingi anaonekana mechi za matokeo. Mengi tumeyazungumza kimichezo, mengi tumeyazungumza kuelekea kwenye kilele cha ligi ya NBC, michezo ya mwisho ambayo itachezwa siku ya kesho, lakini hapa tunakuja kuzungumza kiufundi zaidi, maana tupo na kocha Zuberi Mkalaboko kwa ajili ya kutupitisha katika maeneo kadha wa kadha ya kiufundi, hasa katika mechi hizi za mwisho wa msimu wa ligi kuu ya NBC mwaka 25 mwaka 26. Kocha Zuberi, asalamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vizuri kabisa. Alhamdulillah. Kesho Young Africans na JKT wanamaliza mchezo wao wa mwisho, na timu nyingine pia zinamaliza michezo yake katika muda huo huo. Kocha Zuberi, kwa nini tunazungumzia mechi hii ya Young Africans na JKT? Ni kwa maana macho ya watu wengi yatakuwa yanatazama mchezo huo, maana pengine ndio utakuwa wa maamuzi, Young Africans atachukua ama ataachia. Kocha Zuberi, mchezo utakuwa namna gani kati ya JKT na Young Africans? JKT ni mbuzi wa kafara, itatakiwa lazima achinjwe na Yanga kwenye mchezo wa kesho. Ndio unaoleta kufanya mchezo uwe mgumu sana kwa JKT. Mchezo uwe unahitaji majibu mengi ya maswali ya Yanga yajibiwe na JKT, kuanzia hisia, utulivu, umakini, utayari. Kwa 90% wanahitajika JKT wawe na majibu mengi kwa sababu ya namna ambavyo mchezo huu Yanga wanaofahamu, kwa sababu Yanga wanajua kabisa, wameshagundua furaha yao ni JKT kwenye mchezo. Huzuni yao ni JKT. Kwa wanauhitaji huu mchezo kwa kiwango cha namna ya pekee. Wanauhitaji huu mchezo kutamatisha furaha yao ya msimu. Wanahitaji huu mchezo kujipa nguvu yao ya msimu. Sasa ndio tutaweza kugundua kwamba huu mchezo JKT ni mbuzi wa kafara, lazima achinjwe. Sasa kuchinjwa ni atakuwepo uwanjani ama anaweza kawepo uwanjani na sikubali kuchinjwa. Hapa tunazungumzia football. Lakini kwa kweli kwa form ya Young Africans, ubora wao wa kucheza waliokuwa nao sasa na namna ambavyo wamecheza michezo kadha iliyopita, na nikiangalia form ya wale JKT kama timu, wachezaji wenye chachu kwenye timu, upande wa Young Africans kadhalika kama timu, wachezaji wenye chachu kwenye timu, bado naona kuna ugumu kwenye mchezo katika kiwango kikubwa. Bado naona kuna uzito kwenye mchezo katika kiwango kikubwa. Wazi kabisa naona JKT wanaenda kucheza piano kwenye changarawe. Kucheza piano kwenye changarawe. JKT wanaenda kuchezeshwa piano kwenye changarawe na Yanga kwa sababu ya namna mchezo huu ulivyokuwa na mahitaji makubwa kwa Young Africans. Na vile ambavyo wanakwenda kutazama kwa sababu kumbuka, nje ya uwanja zaidi ya magari 300 yatakuwa pale. Wanataka gwaridi la ubingwa lianzie pale. Kwa unaweza kuona huu mchezo namna ambavyo JKT wanaenda kucheza piano kwenye changarawe. Sasa piano inataka kuteleza, piano inataka kudondoka, piano inataka utazame jicho juu. Kwenye changarawe unachezaje? Ndio kitu ambacho nakitazama mchezo namna utakavyokuwa mgumu kwa JKT, kwamba itakuwa ni piano kwenye changarawe. Lakini tutarajie mchezo wa ushindani mkubwa. Kwa maana mchezo wa ushindani utakuwepo kwa sababu ya discipline ambayo JKT watakuwa nayo. Hatuhitaji kufunguka sana, lakini kwa bahati mbaya sijawahi kuona mechi ambazo wanacheza wafunguki. Lakini Yanga watakuja kucheza kwa nguvu mara mbili. Kwanza ni mechi ya ubingwa, pili wanahitajika waiamue haraka. Kwa hiyo watakachokifanya, matukio yote kiwanjani kwao yatakuwa vita. Ndio maana nikasema hii ni kucheza mapiano kwenye changarawe. Ni kucheza mapiano kwenye changarawe JKT na Yanga kesho. Inawezekana kocha. Ndio utajiuliza mapiano unachezaje kwenye changarawe? Mapiano ucheze sehemu salama. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo mahitaji ya mapambano kwenye matukio yote katika usahihi. Kitu ambacho wakati mwingine hawa wakubwa hawa wanapotaka kucheza mechi kwa mapambano ya matukio kwa uwiano kwenye kila matukio, ndio unagundua wadogo wanaonekana udhaifu wao mapema. Kwa hiyo nidhamu ya kuicheza hii mechi, dhahiri udhaifu wa JKT utaonekana mapema kwa sababu Yanga wataicheza kwa intensity ambayo itakuwa mara mbili ya hiki ambacho kimezoeleka. Kwa iko hivyo. Zuberi, tunawaona washindani wa Young Africans, wekundu wa Msimbazi katika msimu huu
bado hawajaweza kuifika alama za Young Africans ama kuwa juu ya Young Africans katika msimu huu, hizi vuta ni kuvute za kukaa kileleni. Young Africans inayotajwa kuwa mbovu, lakini Simba bado wameshindwa kuonyesha makali yao. Hii inaashiria nini? Udhaifu mkubwa wa Simba. Simba wameshindwa kuwa bora mbele ya Yanga dhaifu. Maana yake ni kwamba Simba imekuwa mbovu mbele ya Yanga mbovu zaidi. Hilo ni tatizo lingine. Lakini ukiangalia Simba msimu huu, mwenendo wao wa msimu ilikuwa kama wigi la bei rahisi. Kuna kipindi upepo ukipiga unashika kichwani. Msimu huu Simba walikwenda kama wigi la bei rahisi. Ndio maana unakuta tunazungumzia ubora wao baada ya nusu ya msimu. Kwa hiyo kwa haraka haraka msimu huu kwa Simba ilikuwa ni wigi la bei rahisi. Ukipigwa na upepo unalishikilia kichwani. Na ndio maana unaweza kuona ubora wao tunaozungumza baada ya mwisho wa msimu. Lakini huu ndio ulikuwa msimu ambao tulidhani Simba angefanya maajabu dhidi ya Yanga. Ziko lugha tukizisikia, naweza kama zina ukweli lakini ndani zimejaa uongo. Kwa sababu kuwa bingwa sio lazima umfunge Yanga peke yake. Kuwa bingwa ukumfunga wewe Mtibwa, ulisare na ulifungwa na Azam. Kwa Azam peke yake umpoteza alama 4, Mtibwa alama 7, sare na JKT na nani wale TRA. Yanga huyu mechi zako zote mbili za ligi mmetoa sare. Fanya sasa kuna ile mechi inatajwa Zanzibar. Haya ndio umepata alama 3. Umepoteza alama na Mtibwa 2. Umepoteza alama na JKT 2. Azam 4 ngapi? 6 tayari. Fanya hiyo mechi yako moja umerudishwa point, kitakachofuata nini? Unanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo ndio maana nikasema ukiwatazama msimu huu wa Simba ulikuwa ni wigi la bei rahisi. Inapulizwa na upepo. Nadhani msimu ujao wana haja kutengeneza timu ina ushindani ambayo itagarantii ushindi wa mechi zote. Ukishindwa basi na hawa wakubwa wachache, lakini ukiwa unaweza kutoa sare na Mtibwa, kutoa sare na JKT na wale TRA, umekwenda huku sijui Azam kakutwanga Dodoma Jiji sare, unaona mwenendo wao ukitaja. Lakini usijifiche kichaka kupengene kwenye ile mechi moja tu ambayo ndio inaonekana kasoro. Hapana. Na ni moja kitu ambacho tunawaharibu timu hizi ni wachambuzi kudanganya ili kufurahisha mashabiki wa hizo timu wafurahie. Unajua shida ya mpira wetu sasa hivi umejaa kufurahisha watu. Na wachambuzi tunawaharibu mashabiki. Tunawaaminisha timu zao nzuri kweli. Nchi nzima wachambuzi wanababaisha hapa, wanasema Simba iko vizuri. Simba iko vizuri kwenye Yanga mbovu. Simba imekuwa vizuri kwa ndani ya Yanga mbovu. Na unashindwa kuchukua ubingwa kwenye Yanga mbovu. Sasa msimu ujao itakuwaje? Pacome anakaa nje, Azizi anaanza. Mzize yuko ndani, Dube yuko nje. Hiyo timu itakuwaje msimu ujao? Na unajua habari ya winga anayekuja kutoka Al Hilal. Maana wao Yanga wataka kusema ukweli, lakini winga wanamleta kutoka Al Hilal, nchi nzima inamjua. Wanaogopa kusema ukweli. Wanaogopa watu kwenye hapo hata kwenda. Sasa nini ambacho nasema? Kwa hiyo ni mechi ambayo msimu huu ndio ulikuwa msimu rahisi kwa Simba, kwa Young Africans. Lakini Yanga mbovu, Simba imekuwa mbovu zaidi. Sababu ukiangalia wanacheza kwa kufurahisha macho, sio ubora wa timu kwenye matokeo kwa faida ya ligi. Kwa ukisema mechi hata hiyo mechi moja ambayo ulisema wamenyimwa alama, bado unagonda kitu. Kwa wana kazi ya kufanya pengine msimu ujao. Na hilo nilikuwa lazima niseme wazi. Msimu ujao wajiimarishe zaidi. Sio kama huu. Msimu ujao utakuwa mgumu. Yanga wanakuja tofauti. Wanakuja tofauti sana. Sajili zao za wenda wazimu. Wanarudisha kikosi chao cha Batan. Msimu ujao Yanga wanarudisha kikosi chao cha Batan. Mzize uko nje, yani huku mnahangaika mnasumbuliwa, Mzize naye uko nje anapasha. Kwa wana kikosi cha maangamizi. Lakini misimu 5 mfululizo Simba bila kuweza kumshusha Young Africans. Nayo pia kocha hiyo inaleta taswira gani kwa misimu 5 mfululizo? Hawana mpango mzuri wa ubora wa kujijenga na Yanga. Na kinachotakiwa sasa hivi ni Simba kujipanga na Yanga. Wasitafute kauli za kufurahisha mashabiki. Si waamuzi. Waamuzi wetu sana makosa kwenye kila mechi yao. Waamuzi wana makosa kwenye kila mechi. Sinema tuone hata kombe la dunia huko. Shauri mwamuzi wa kombe la dunia anacheza AFCON. Tunamtafuta kwa tochi. Kwa hiyo nadhani waache kutafuta shortcut za ubora wa timu. Ujificha tuseme bila waamuzi tungekuwa mabingwa, bila waamuzi tungekuwa mabingwa. Bila waamuzi mkombea vipi? JKT na Dodoma ukuwafunga. Kulikuwa na waamuzi wengine. Kwa hiyo nini cha kusema kwamba hapa walipofanya dirisha dogo kwenye timu ya Simba ndio wewe muendelezo katika msimu ujao kuboresha hayo maeneo atengeneze timu bora. Wakumbuke Yanga ambao dhaifu ndio mambo yanakwenda hivi mpaka mechi ya mwisho. Wakijiimarisha maana yake wanahitajika kujiimarisha zaidi walivyojiimarisha msimu. Kwa sababu wale watapitia makosa yao ya kufanya sajili mbovu hapa katikati. Ndio maana sajili zao zote hawabahatishi, wanaleta watu ambao wamekuwa watu sasa hivi. Hicho ndio kitu ambacho nakiona kupitia Young Africans na kile ambacho nakiona msimu ujao kwenye ligi.
Vipi kuhusu vita ya MVP, most valuable player kwenye ligi kuu ya NBC, mchezaji bora? Unaiona karata yako ikienda wapi kocha Zuberi mpaka hivi sasa? Bado MVP mechi za mwisho zitaamua, lakini nadhani na hofu kubwa sana kama takwimu zitakwenda hivi zinavyokwenda na yule Okello akaongeza nguvu, rahisi MVP kwa Okello kwa sababu ya muda. Okello yeye kaingia muda mchache sana kwenye ligi, kafukuza namba za watu waliocheza msimu mzima, alafu kama ataisaidia pia na timu yake kupata ubingwa, ana kila sababu ya kuwa MVP. Labda tu MVP wa mazoea kwa maana jamani, na ndugu yetu naye ambulie. Yani Okello aongoze namba hapa, utatoa MVP kwa ndugu yetu ambulie, kwa sababu Okello kwa namba anaongoza. Faisal kacheza dakika nyingi na kacheza mechi nyingi kuliko Okello. Labda tufanye ule MVP wa uzalendo, kwamba haiwezekani bwana, ape ndugu yetu biidhnillah kwa uwezo wa Mungu. Ananielewa vizuri, lakini kama namba zitakuwa hivi, nadhani atakuwa sawa kupewa yule Faisal Salum Feitoto. Lakini kama namba zitakwenda zifanane, ukirudi ndani lazima muwe na aibu. Yani inahitaji kukosa aibu tu kumnyima Okello MVP kama atakuwa na namba zinafanana na Faisal. Itahitaji aibu. Kwa sababu kwanza kaisaidia timu yake, kacheza muda mchache, kwa nini ndio asiwe MVP? Ndio kitu ambacho nakitazama. Lakini kama tutakwenda hivi kwa namba, huwezi kumnyima pia Faisal, anastahili kwa sababu atakuwa amesaidia namba zinambeba. Lakini zikienda namba zikafanana na muda aliocheza Okello, itahitaji usiwe na aibu kumpa MVP Faisal. Muamue sasa kufumba macho, wapo liwa na liwe, si atoe kitu, tumeamua haya. Mnayaamua. Lakini in reality kwamba muda aliocheza bwana mdogo Okello na namba hizi alizokuwa nazo, Romba kwanza anaumiza watu. Okello muda mfupi sana kafanya baraka. Tulimsomea hapa mpaka tumemwomba radhi. Akafanya mambo ambayo sasa tumegeuka wote, tunamwona ndo mkali kuliko wote. Kwa hiyo ametudhalilisha na unafiki wetu Okello. Okello katudhalilisha sana. Okello kawadhalilisha mashabiki wa Yanga na wachambuzi kwa unafiki. Mashabiki wa Young Africa. Okello kawadhalilisha mashabiki wa Yanga na wachambuzi, sisi tukiwemo. Mimi japo niliomba radhi. Niliomba radhi hapa. Niliomba radhi. Na nilisikia radhi yangu kapokea. Kwa mujibu wa watu wake wa karibu, niliomba radhi, lakini kadhalilisha wachambuzi na mashabiki wa Yanga na watu wa Simba wote. Kadhalilisha Okello kwa sababu alisemwa sana, amepigwa, ndio mtu kamleta RC huyo. Sasa hivi ameanza maneno ya ngo, hawezi kucheza mechi ngumu, hawezi kutumia nguvu yako. Mchezo wa mpira bila nguvu na uchezaji. Kukimbia kwenyewe kunataka nguvu, ndio unajua tu mpira tuna tabu. Kwa hiyo ukisikia Okello hawezi kucheza mechi za kutumia nguvu, makuli hao au bodybuilder, mabouncer wanabeba vyuma. Ni mchezaji ambaye kaisaidia timu yake, na 90% ubora wa Yanga ni mabalaa ya Okello. Ndio kaamua, yani dirisha dogo limewalipa Yanga kuliko Simba. Dogo ambalo Simba ndo dogo la usajili limewalipa Yanga kuliko Simba. Kivipi sasa? Angalia namba za Okello. Okello ndio amesajiliwa na kina Libase dirisha hilo moja, na kina Chama, na kina Nsetura. Sasa wewe ukitaka, yani dirisha dogo limewalipa Yanga kuliko Simba kwa namba za Okello. Na hata wale usajiliwa kule Azam. Huyu mchezaji wa Yanga ndo katekeza advantage kubwa. Dirisha dogo limewalipa Yanga kuliko Simba. Kwa sababu magoli anaowafanya Yanga sasa hivi wasumbue, amefungwa na Okello magoli yote 15, sikautika magoli 20 ngapi? Si ndio usajili wa dirisha dogo? Kwani Simba hawakufanya usajili? Yanga hawakufanya, Azam hawakufanya usajili? Na Mungu hawakufanya? Kwa dirisha dogo limewalipa Yanga kuliko timu zote za NBC. Wengine wanasema kwamba Faisal Salum amepata red card, hivyo kwenye kuangalia nani anapaswa kuwa mchezaji bora, pengine hii itakuwa imemletea kama doa hivi. Nadhani vigezo viko vingi. Na vigezo vinatafutwa pale ambapo vigezo vya msingi viko vimefungana. Lakini kwa kweli nadhani kama namba zikibaki hivi, nimekwambia una shaka kumwacha Faisal. Lakini kama zitakwenda kwa tofauti, sina hofu kwamba Okello atastahili. Sasa red card ni sehemu ya mahitaji ya kutafuta vigezo, kama vitakuwa vinahitaji kutafuta vigezo vya ziada. Wakati mwingine kama kunakuwa hakuna shida ya kufungana kivigezo, natafuta vigezo vya ziada. Lakini vigezo viko wazi, hamna haja ya vigezo vya ziada. Kwa hivyo. Kocha Zuberi, tumalize kwa hili. Tunaona viongozi wa Young Africans hivi sasa wanaenda kutazama mchezo wa mwisho. Tukiangalia mchezo dhidi ya TRA United, viongozi wakubwa wa klabu ya Young Africans wameonekana viwanjani. Pengine hii inakuwa inaashiria nini kwa hivi sasa? Wanataka ubingwa. Viongozi wa Yanga wanataka ubingwa na Yanga yao. Kwa popote ilipo na wapo.
Na hapa juu kesho kutwa Gharibu anaenda tena. Na nimesikia anafikia ile jumba jeupe. Jeupe? Gharibu atakuwa pale jumba jeupe. Bado lina matumizi. Wanakula chakula cha mchana pale Young Africans. Kesho Gharibu atakuwa jumba jeupe pale. Kwenye kutawaza ubingwa. Yupo, alikuwa safiri kwenda Ulaya, kunasikia yupo hapa. Sasa alikuwa Marekani juzi kwa kutazama World Cup, tulikuwa tunamtazama. Yupo karudi kwa shughuli maalum. Yaani kaacha kombe la dunia akaja kufuata ubingwa na JKT. Gharibu GSM kaacha kombe la dunia akaja kufuata ubingwa na JKT na akimaliza mechi anarudi tena. Huko kuangalia. Kaacha kombe la dunia akaja kufuata kutazama mechi ya JKT. Ni kidonge kizito kama uone namna mechi ilivyokuwa ngumu kwa JKT. GSM Gharibu kaacha tiketi zake za kombe la dunia, maana yake ana tiketi za kutazama mechi zote, kaja kufuatilia ubingwa na JKT za moyo hapa. Sasa ndio uone uzito wa hii mechi. Kama Gharibu GSM kaacha kwenda kombe la dunia, kaja kufuatilia mechi na JKT. Kuna masiara hapo? Kuna masiara. Yaani kaacha kombe la dunia kaja kufuatilia mechi ya nani hapa? Ya juzi na wale TRA. Kwa TRA na JKT wamemfanya GSM aache ratiba yake kuangalia mechi za kombe la dunia. Kaachana na kombe la dunia, kapuuza kombe la dunia, kaja kuwafuata wao hapa. Unafikiri jambo dogo? Si umeona anakwenda na Rolls pale tunaenda. Na kesho nimesikia wana msafara mwingine mkubwa kweli. Wanaangalia helikopta inayozungusha kombe litue wapi. Lakini wanakuambia itazunguka sana Isamuhyo kwa sababu wanasema vyuma vitaanza kusikika mapema. Young Africans bwana. Pale KMC Complex. Wao shughuli inaishia huko. Nakwambia vyuma vitaanza kusikika mapema. Ndio nikakwambia ile jumba jeupe yupo pale, wanakula chakula cha mchana pale kesho kwenye jumba lao la maajabu. La maajabu, taarifa nilizonazo, na nimeona maandalizi leo watu wanapeleka mchele wa basmati pale, si wana nini Yanga Afrika sana. Kocha Zuberi, lakini upande wa pili huku, upande wa Simba wenyewe wanakuwa na viulizo vingi kwamba mbona huku kwa Young Africans viongozi wake wanaonekana hasa kwenye matukio makubwa ya club zao, lakini vipi huku upande wetu, mbona tumuoni Mo? Gharibu GSM anamponza sana Mo Simba kwa mtindo wake wa kutafuta matokeo, na wakati huo anaenda kupata matokeo. Mo mara nyingi anaonekana mechi za matokeo. Utamwona CAF Champions League anacheza ndo atakuja na nini, lakini Gharibu anatafuta matokeo na timu. Anakwenda kwenye kambi mara nyingi, sio mara moja. Unajua yeye yuko hapa anaondoka, lakini Mo anaishi Dubai huko, nasikia. Kwa Gharibu anamponza sana Mo Simba. Morali wanapata wachezaji wa. Shukrani sana kocha Zuberi. Asante sana.